أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. الحمد لله الذي يخضع لقدرته من يعبد ولعظمته يخشع ويركع من يسجد ولطيب مناجاته يسهر العابد ولا يرقد ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد سبحانه وتعالى جدد التسليم لصفاته مستقيما جدجد كرمه صياح فلا يحتاج أن يقال له جد جد من شبه أو عطل لم يرشد ما جاء في القرآن قبلنا وما جاء في السنة لم نردد ما جاء في السنة لم نردد أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ وكيف لا أتفقد العقائد خوفا من الضير؟ فإن سليمان تفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إخواني في الله إني أحبكم في الله Mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah سبحانه وتعالى Avant Aourambe Rahare Janjia, Harimoye Temu exceptionnel Yadeo. Rahare Janjo Harimoye Mahadis Yahatu, Neze Dusi, Neze Khabari, Nedarasa. Andaninganim Rayonize Salamu, Yonsipi, Animambieni, Kabiavili, Assalamu, Alaikum, Rahmatullahi, Wabarakat. Hainam Riajibuye Salam. Nahainam Rianja Watangweni Hunu, Yofaruvi, Yare Salamu, Hotangweni Hunu. Ne haina mriyanjote ngweni hunu yoka farudoha tujuu ya repondeze salamu za jahote ngweni hunu. Yo farudoha tujuu sisi wanruwahe darasa na sisi isi. Rihanzi ukane kamrajote ngweni hunu lazima yambie wananya, wazadzahahe, wababahahe, wanashwahahe, ya wambie inni uhibbukum fillah. Ukane ngani mwanzoni hamnyezi mungu. Au yati ya shifaranta, je vous aime grâce à Allah. Au shingazija, au shinzuana, au shimaoro. Umuhimu, ya miyo wa nduwalo harumeda rasa ukana ngaranzanao. Asibabu ya mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Ya walaulie, ya wambie mahaba ya husila. Baanda yao yu muhimu tena, haina mru ya jotengwe ni hunu, yu kondisyo ya swaliye mtume sallallahu alayhi wa sallam. Rahara jandi sazi khabari ngarduto wa fatiha ijuka muhimu, ijurenga 5-8 minuiti za kamili. Ngarduto wa fatiha ranzi, rahara janji ya warimwaye temu ya hatu, ne mahadisi ya hatu. Aizo mriyati diwaza ya soliye mtume sallallahu alayhi wa sallama, surtu usiku alayhi wa usiku wa jumwa. Yomul jumwa, mtume habari msoliye haku, surtu ye vandredi, ne masi wehe vandredi yojana, ushele wale u mriya msoliye mtume haku. Aizo amjuni samihi rahar janjo harme darasa ikamra sari ya salam mruha reponde ya salam kamra sari salam mruha reponde ze salamu za jaba mruha janale kalima inni uhibbukum fillah je vous aime grâce à Allah rahane jaja yabo ngamjumo miyani kalima la satse na yaukana wahashtumuni yani Mniti ya hamu au vume manke sa fait 2 jours au 3 jours kardeona na rumwe darasa mkaona mafoto basa kamjaka uniona ampirusho na live
bufurigo na mafoto shalla foto shayote sana mbiakanzu wana mruja urongo na yevide urongo ya foto mono foto na tia sha karjaona na jau harimwa 3 jours hizo vume manke ni manke uka nyindo wadzadza hatu, nyindo wababa hatu, nyindo wanashwa hatu, nyindo wanrosha hatu, nyindo wananyasi, nyindo wahu hatu, nyindo wanashe watu. Pia, nga nyiharumaze koti ya upia, isu mwanzani ya mwenyezi mwezo. Kamra bitimna wakati kaja unamana, lazima wakati, mduka na mnama kituo langu tajue, mwanama ngeje, mzadze ngeje, fundi ngeje, yondo usila mwendo wa hamba. Aizo, hata Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, ikandu wa swali, yehuzisa. Yifulani ngenda kunjamuona lewa rumeswala. Imaswaba ni namna wakani. Ikawatore salamu wa sawasomoze ni mrasomoze uduwazae. Uhuzi sana. Yifulani ngenda kunjamuona rumeswala dhuhuri. Hindi namna wakani. Yifulani ngenda kunjamuona rumeswala kusiri. Yani inge mwade, inge harima msafara. Yani yende namna maswahaba wakani. Hayuzo ya huyo muhimu. Ikandu kwa jaona na wanduwa uzi sana. Mbabi yenga wejenga umnono eze hali. Yule namna kusilamu. Kawono mwanani kwa udungo mwanari mwe darasa haina usiku. Ije darasa kuja mwona umjwe hali. Mwana yega weje salama. Sha umjwe hali hasibabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sha kapati mahadisi menji. Ushele. Mrati jo profite yago. Ushele. Mruha joona mwanamshe yago wa erdarasa. Harajanjo harumwe temu. Mrati joona mwanamshe wa erdarasa yago. Mrawambi okajifu ze migrasi Allahu. Alafu mrardambesha mesaj amprive. Havo narjulane ha Mwenyezi Mungu ngojuo. Yabo rijulane amnyezi munga mungodoka ndakubi. Yabo nuyenshi ndahu. Ami uyenshi Arabu ni amu yenshi Afrika. Amu yenshi Marseina. Yabo filahi amnyezi mungodo julana. Renge telefona angu yeshele. Ununike ya angu yeshele. Ndo hadisi mbabi. Yabo masihu mja mjita na mahadisi. Yabo je. Ah, fisabili la. Amnyezi mungodo zono hamgashe. Iyo kaiti iyo. Iyo mruna chawe hadisi iyo. Eshele mrati jo profite hati ya mtasimu mtu zirejeza. Iyo no. Iyo tinde ambu uka garanzana uha mungu tindiyo. Iyo yo hamba nga mwanzana uha shetwa. Hanzana hamungu na burajaba anu arumweda rasa. Hina mriamye mwanani. Ngani mwanzoni hamungu. Basi. Ripawari mwumuhadhara. Ronanari mwumuhadhara. Fulani karjamuona. Arimuji hali. Nga weje salama salama. Hadisi sahabu. Angaranzori saidi ya msihiri mwana wungu participi ya mparticipi ya nsina mwaye. Salamu aliku hadisi sahabu. Fulani nge mwade narumumbele duwa. Fulani hende msafa narumumbele duwa. Fulani kajaja ya rende narumjue hali. Yonde ambu awo hubun fila. Arjatufatia yonde ambu awo nruwanzana wa hamyezi mu. Shambrati profite harenge zina la mru. Mwaname hajua mwanamshe awajua mwaname. Mbarenge numero telefoni yake, renge WhatsApp yake, renge imwe wado hadisi. Alafu mrauzi siwani mrumshe, yewoyi. Ah, ndonu ranza na ufilahi ya Mwenyezi Mungu. Hai, ya Mwenyezi Mungu nga muhadisi yende. Ah, wasitoto jula na hali ya Mwenyezi Mungu. Hai, lakifu. Ah, utime manki, ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Alafu mbeshe mesaje utime manki na tijije, ya po mtu uonache, ya po mtu uonanache. Ah, Mwenyezi Mungu bofundi nilea. Yo, je vous aime, grâce à Allah. Yo, hamba, je vous aime. Yani, malheureusement, chétanim sajaja, et le chétanim hatari. Aïzo, yo, tu kufur, hardan, derbe, fatia, skanzane, chelezele, kalimelokan, naranzane, hamnezimungu, aïnam rianzimana, hamnezimu, cha, mriatrenge, adresse yam. Utirenga adrese mwanamshe, utirenga adrese mwanamme, mjidomba nga muhadisiyo na muhadisu, kaba nurujula na hamungu ashe, kaba teza hizo pia. Hizo tawa muhadisa vanda yao, babu wakati uka mtujula na Mwenyezi Mungu, shu wakati uka njina mzita hao. Ikanga mjungo parana, muhadisi na mesaji na tijudo bii, hawa hiyo kamtuanza na Mwenyezi Mungu. Hiyo hambwa, ili ya the shows ki arrive. Siku ili ya the shows ki arrive. Iyo hatari tena, iyo hatari mubin, na iyo hatari shaitanin ammubin. Watukufu narinjiyo harimwete mu ya hatu ya husu kwa leo, ishenetu juranga dakika zinjiri, towe fatiha. Mnyezi mungwari nikeza khairi, mnyezi mungwari nikeza baraka, mnyezi mungwari nike meshamema, mnyezi mungwari nike unono, mnyezi mungwari nike bati njema. Sika hanzani mchedeni mwambienu kana ngamni, animnita hamuze ntibuzinu, njaka mwona na rumwe darasa, kamujaka uniwona, hosi hambila nekeli ni hoti ngweni, shamuka na ujua, yani ya do paramwana mshimu hadisabavune, paramwana mea, a, tini, anzo andru wake, ni
Claire kwateza mabandaliano wala matataliano hiyo ndio ndo wanza na Mwenyezi Mungu shaini samjo bandalia na mdo hadithi za sekre na ubandalia na mwe tatatatata huyo kama tuanza na Mwenyezi Mungu hiyo hamba matataliano na wangabo shetani buhari watukufu na rutowe fatiha Mwenyezi Mungu arnikeza khairi Mwenyezi Mungu arnikeza baraka Mwenyezi Mungu arnike maisha mema Mwenyezi Mungu arnike unono Mwenyezi Mungu arnikeza khairi rahani jatowe fatiha Mwenyezi Mungu arnikeze baraka yarjeli yeluonane sina mtume mbevoni na rambe amin haina mtu ambaye partage video uweza utie gm yako ya gesentir ili ndio tuwe fati sha rada tuwe fati ya mwanzo sonti pia rambe amin Mwenyezi Mungu na jeli rikayo harmo wandu watu uonana na mtume mtume ya wanose imajibu bangu ni kiyama mtume ya wabali kwenda mbevoni na rambe amin Mwenyezi Mungu na jeli rikayo harmo uonanya wa mtume ani le frère du prophète ufungitu kiririke wananya mtume kijuki harajanjwa rumwe darasa rakadandar mwe tembo rakadato fati rakadato harumwe zezeze de si trelu za leora mtume sallallahu alaihi wasallam ambiye masahaba yukana waditu mtambaka ngamtamani ngamina hamu avi yakum mtume sallallahu ngina hamu ngutamani law raaitu ashabi ikati wono uwanama ikhwani yani duwanama mes frères et mes sœurs mtume ngwa bi masahaba ngena hamu ngutamani yaonane yendo wananya asiomba Mungu anahamu safi anabezwe awonane na wanyahi ni wanashwai ni wananya qalu awalasna ikhwanaka ya rasulullah imasahaba uzi sa mtume yesi tindo wananyo hobu mtume sisi tindo frere sa mtume bali antum ashabi nyinde masahaba wa hangu nyinyi mekompanyo mekompanyo de profet nyi masahaba wa hangu mdo dani nani mnusuruwe dini walakin ikhwan shuwa naama me frere me sweer e me frere kawumi atuna mimbaadi wa wangu watuka huja apre de gens qui vont venir apre lam yarawi wanruwa kwa jani wona mtume Muhammad. Kwa jani wona. Watoje apre. Juste 2020, 2000 kombien, 1900. Watoje apre wanruwa. Lami ya rauni. Kavu mtuwa wani wona mtume Muhammad. Wajwa wishiyo kaba. Nungavu mtuwa wa mtume Muhammad. Hele wa Qur'an. Waishieze nrongoza hangumi mtume. Wazi amini. Wani amini. Na wako jani wona. Ya... Mtume hamba waondo wanama safi safi. Seme frere. Esfere. Ulala. Ishabu mzati. Ranzi huu amini Mungu huu amini mtume. Kujawona mtume. Mtume hamba wende mwana mshuhai. Ye. We mwana mme. Wende mwana nye. Tuwa se. Se le frere de prophet. E tuwa se la soeur de prophet. Bufu. Yoka makini mtume dezaba. Hamba. Kaumuni atuna mimbarde. Wawandu watoka uja apre yangu. Subhanallah. Kwa jani wona. Sha waduni amini. Wa aminize nrogoza hangu. Alafu mtume sallallahu alayhi wa sallam. Armele shala ilu ngerendi larme fatiha. Ndoda mwe darasa. Subhanallah al-azim. Gojoka mtume haka uomba duwa. Mtume hamba ukana tuba. Liman raani wa amanabi. Eka wode, eka wode. Aba eka wode. Félicitations. Mtume ngu mfelicituka. Félicitations. Bonheur. Alu. Limanraani wa amana. Haina mru yani wanami mtume. Yani amini. Mtume eka wode zili wazaye. Ani savedire kawode. Savedire bonheur. Yani bonouvelle pour lui. Mtume awana mtume. Amini mtume. Mtume kana. Wona bonheur. Mtume ha repete trois fois. Hamba watuba. Thumma tuba liman amana bi wa lam yaran mtume hamba ikabode tena kabode ça veut dire bonne nouvelle pour lui et plus bonne nouvelle pour lui plus encore bonne nouvelle pour lui no sabo shanga wonde bi wonde loazena mtume hamba liman amana bi wa lam yaran de mru yani amini mtume Muhammad na eka jani wana. Mtume.
maswaba wa shanga. Mtu waombe lotro afu wa watu huona. Yetu bayongwa kusudio hindini bumtu. Allah ya salam. Uf kutowe fatia ranjo harumwete mtami nga mjwa harumwete emu. Kardote fatia basa. Ifurtowe fatia basa. Ora ngada kaze changi muhimu tereza mporta fatia tusonti pi. Cha mtume sallallahu alayhi wa sallam hama ukana. Thumma tuba. Yeka wode. Senaka wode. Senaka wode. Yani tumafua. Bonheur a lui. Plus bonheur encore pour lui. Plus bonheur. Subhanallah. De ya amini mtume ya tumwa. Mtume hauzi siwa. Matuba. Ye bonheur wivumbu wawo yondai. Wajoka wona. Mbri ya tsuhu ya wona. Kaja wona bumtu. Hajapre haishia. Panunga mbamba mtu Muhammad sallama. Hamba hajapre. Ala fumba amini. Mungu zanongoza. Ye mruwe etuba yoshe. Ujuko unikimu. Ujuko unikuwa kadu hindi. Ika wode yoshe. Lo kadu hindi. Ujuko unikimu. Sekuwa. Mtu mambo kana shajaraton. Fil jenna. Masiruha. Tani tahtadhilia. Masiruha. Miat. Alfuan. Au kama kala alhabib. Mtu mambo kana. Umri arbr muri ulombe boni umri ujisa nguo na mani mema ajisa wo harma jardin jema mbe boni na somri uo umru sheivuli tumba sombra umru sheivuli sha umri uo ikambunge mbe boni ngutembe yungure ngo wana marshi wake umbe boni ndeni mru mbaho ndeni mru shake ngo ye distance ya sheivuli sha umru uo sha umri uo distancia 100,000 ans maha mahaziwijan ni at alfuan mahaziwijan toujours nga ukharibo sheivuli shehem namri uo gotsotenda werenga mnahawa dawene mumsha hobiko umri speciali wahansiwa haina mri ya ameni mtume ya tsumona boko ye hanza mtume ujiwa na mtume wewe mwanza ujiwa naye na ukuje poromona shawe tsomanze ro wako ito swaliti wana mtu ya Allah ya salam yiro go ya gago ito swaliti wana mtu yiro go ya go iswaliti wana mtu me Muhammad umzenza umwanza Allahumma salli wa sallim alayhi. Fundi towe fatia, mwanzoni towe fatia, shata manga mwanzoni tendero swali mtu umerani. Sala mwanzoni towe fatia, ni njoo harumwe temu wanga wuzinji za lewo, njoo kahambazi inji. Sha, nsujwa unjia, harimwa temu, tzida, shamsu, wala suala, wala dahumi, raha ntujua, raha neja swali ya mtu umerani. Rajibu shiria ya hadisi zinu. Fundi ya timize poyo, nga mtimizi. Ya. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hawuzisi wale masahaba. Kaifa taarifuhum. Yabanu kutuamba wana nyuhongwa, wana jawa, freri, yeswere. Yabanu kutuka wajuwenzo wa kiyama. Utuwajua, wakawai mruwa hangu, umati wa hangu, shati mruwa umati bae, shamruwa hangu mimi wanama swafi. Wakapa nungu nukuake umati Muhammad mtumati uju. Yewa, wakukutuwa na zila kuprofu. Mtume wisu, ye profu ndai, ujoka ujoka wa imruwa hangu swafi uwe. Kwanuko wunjo mba wunikia. Mtume hamba, min athari liwuduko. Deplase mru yaka utawaza. Yabu mru tutawaza, mtume kana humrambu wenzo kiyamu, wala kana humpara. Ha! Udhu, la blusu, yote jablu yasu, yote jablu yasu, udhu. Mtume hamba, zetrasi za hie maji. Mru yaka utawaza, yonde namna njoka ujua mruka, uindo la mwana manaka na hamu, na zoni mwoni. C'est ma soeur que je vais le voir. Le voir. C'est mon frère. Tu m'as dit que tu es un peu de temps. Je suis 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 un peu de temps. Umuhononga uniha uba unikiyama mwenji. Umuhiba unika mwenji. Wewe kutisa wanawana. Firauna hima, bujala hima, kafira hima, umatumu. Hima brahimi pia. Sha wewe nga wena nungu yao. Njini nga wena menje, yuniha umahale majiado vya. Allah wako. Mwana wakaudota wazi. Majiado.
mwenji gotsungu unyahuba mwen kiyam ayem tu mengon sole wala mtu ha yani yode mana mtu bakana isbahu lodo mengon mesuna ikango tawazo ngoka rudia banja yewa mbrenge zanga vita kujua yewa yosuna nkuu ikango tawazo amie farudhi de kamra wasuli banja almazan kodi ko banja inde farudhi banja banja bano inde farudhi Shayo suna mbuhe ya hunja. Mbuhe ya ja. Yesu. Mbuhe ya hunja. What? Mbuhe ya hunja. Yesu na mbuhe zubali jaman. Mbuhe ya hunja. Zabari nji. Mwansi ya we nurunge joka injuba kuni kia. Ewe majaduhe ya hunja. So, imagine. Mwenje wandi sabanu ujaban. Na mwenje wandi sabanu ujaban. Imagine. Yo mwenje ndao. Ufudila wana kutawaza na kurudia ba. Yende faro zibe. Mtoba isbah. Heza mwana kavijumba wako. Ufu, heza kwenye mpavivu wavu mwenje uke mwingi siku ya kiyama. Bango ni kiyama. Heza, wakati ustawaza, heza kwenye mpavivu wavu isbaka. Uyeza mpavivu. Yewa, ah. Demane waka, ngota wazwa mindu. Mbaka toru diyari mwenko li kubanja mindu wala. Mbaka heza baru maze ntula, maze mwole mbaka. Yewa, ah, mtumede hama, isbaka. Isbaka lodo. Mbaka heza baru titi mudwa maze mwole mbaka. Ufu be Qur'ani ambada fanu yende farudhi. De heza mwana papi bafo shubafo. Siku ya kiyama mwenje. Ah. Yende mana wakumtume sallallahu alayhi wa sallam ekangu tawazo. Shehitua. Yeto vahema jishe hitua pia. Ufu njelewa. Weza. Mwanzo ni weza ni mnaswala ubangi tereza mpurta. Reshile mna poyo ranzi garatoe fatiara nongiraza haba. Subhanallah. Iwa. Ah. Mtume kangu tawazo. Yeka doba hamna njina madasi. Waneka wababa nikiri mathabi shafiye. Kautu wababano. Yee uudhuki. Be. Yutinde njia maji. Yewa. Mwana mshu utizifani yo. Shama thabi shafiye. Oke. Deito kiri mese pabinza. Fuatu mama wengi. Wikangu watawaza utura gamba majijau. Wadua tajari mwana mjane. Wadua nazenye leja. Utura gamba majijau. Rafani jari mwana mstiri. Wadua juja. Wengi. Wengi. Non, c'est pas comme ça.